kabisa. Yeah, na mungitaka sana munaona ni disable. Tutateka pale namba ya huyo jamaa. Yes, you can do anything. Hi guys, welcome or welcome back to our YouTube. Who is calling now? Karibu. Kidogo tu Devi. Hi guys, welcome or welcome back to our YouTube channel. This is Simply The Peters. I am Essie. And I'm Kibuda. Kibudesco. Petero, Yeah, so leo, tumekua kwa harusi. Tulisahau kufanya intro hii video. We've recorded so many parts, but hatu kufanya intro kwa nyumba because tulitoka na haraka. Yes. Tuka decide kufanya saizi, ndio tunatoka wedo. Yeah. And yeah, tutaendelea kuvlog. Sijui kama itaisha leo ama we'll continue with it tomorrow. So, let's continue vlogging, then tutaona penye itaisha, right? Kuna utaki nionge? Si uonge? Yes. What? Today you've seen my grade ever car. Ya mugumbili. Yes, ya mugumbili. But soon, ninapata kuwa ya mungapi? Ne. Yes, gari inatuanga Jeep. Iyo, yenye inakanga. Jeep na range. Iko na matanga. By the way, I have a friend of mine inatuanga Prince. This man, by the way, anadimayanga hii gari ya yini. Ito gari? Range Rover. Range Rover, He's an artist, he's a gospel minister. But Prince, yes. You come tell people subscribe to your yes, channel. Yes, by the way. Waya kuja! Yeni. Here we go. Mm-hmm. It's Prince J Victor, mm-hmm. Your son, you know. Mm-hmm. So just get me on YouTube, subscribe to my songs. Mm-hmm. Prince J Victor, hapa nani kuna mambo. Song will change your life. My friends over here, great men, you know. From my little journey, you get to sometimes when you change your kuku hapa kia, but go kimoja, I'm telling you. Yes. Kabisa. Yeah, yeah. Now, good brother, kindly mwende msubscribe kwa channel yake, tutaacha link ya channel yake hapa chini kwa description box at Prince G Victor. Na usubscribe na ufinye ka kengele. Bas. Na watch over 2 minutes. Thank you. Watch on yote full. Full baka yeje. Furthermore, yeah. I have skitter codes. Mm-hmm. If you need them, na drop to hapo sawa? Down there you'll find it. Zitajiandika hapa chini. Amazing. Yeah. Yes, right. Yes. Na imebaki kitu moja. Gani? Yes. Tuendele, tutaona. Iyo kitu amesahau labda. Eh, kuche, vanda bengo tuonane kapisa. Mimi nimeenda na kusikia. Bye. Found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah.
Sawa. That's my wife. Yes. Tumeona mbuzi, sijui mbuzi iko wapi, ni turudie kwanza sungura. Tumetoka kuona kitu kanaitwanga sungura. Kako wapi? Sungura iko hapa ndani, ndio hizo. Ndio sungura. Ndio hii. Kuna nyimeruka. Hizi sungura ziko na majina. Hii inaitwa njugush. Hii inaitwa njuguna. Njugush. Na hii kubwa. Hii kubwa inaitwa nani? Mogore. Mogore. Hii ndio mama yao. Alafu na hii hii zingine. Alafu hiyo ndio hiyo baba yao. Baba yao. Inaitwa Kenodhia. Kenodhia. Hii ni Kenodhia. Alafu imri. Alafu fastboard. Una Jerry. Anaitwa Jerry. Alafu kuna chakula ya Muluya. Ingaro. Aya, kuwa na nyumba lakini hakuwa na hiyo. Na kisiagi. Na kisiagi kweli kweli, yule nakula. Yeah. Aya, aya. Bwana kusire. Kusire. Kuna mtu anaonekana? Ndio mimi. Woah. From wedding. Huko tumekula. Yaani okay, huyu ndugu yangu anaongea kwa Kiswahili. Mimi na translate kwa Waluya watu wote wa Ingo. Yaani tumekula tumeshiba. Yaani hapo mko kulikwale kwa ikure. Etinda si zuri. Chinda che chure yani. Kwani akawa hona. Any of when you go. Hapana, tumesema unaongea kwa Kiswahili, mimi nasema kwa Kiluya. Alafu nasema kwa Kiluya. Tunasema na David. Na Kiswahili. Chakula kilikuwa kitamu. Ya kulia hivi vile vinuru. Na kuambia nimekula kuku. Na mkulia ngoko. Toria goko. Toria goko. Wewe tusahau nyama ilikuwa pale na kuambia imekaangwa. Eh, nyama bela bela yakubwa ya pilosi jiko. Na yuma garage. Garage. Yo. Tumbo zimevura na kuambia. Shina chafu urire kuolela. Abai marare. Anyway, cheki, tupata na YouTube, sawa. Kunyola YouTube was mara omi na kandwa kawo bali ka subscribe jo. Eh, tushamanya YouTube na mutikariga ndiro ku subscribe. Eh, naka kengera ko kafinya. Eh, mutani post notification bell. Kabisa. Eh, ni na tutwadie. Ne, tutwadie. Amani urawa atia? Komneti. Wewe mwega. Hey man, let me take a picture with this man. Eh? This is our yes, friend. This is our friend. I like Ian. Ian. Friend from home. Yes, mkutana tumetoka wedding. Mkutana Ian. Unaweza ambia watu waje bwana. So wasalimie kidogo sema habari. He's my other brother. Yes, unaitwa nani? Ian. Anatoka wapi? Anatoka hapa mtaani. Hapa ndio mtaani. Yes, hapo ndio mtaani eh? Hapa ndio mtaani. Sasa huyu ndiye anaintroduce vizuri. Yeah, this is Ian. Uh-huh. Huu ni beshte yetu. Uh-huh. Tumegrow pamoja hapa mtaani. Yes. Wote si kugrow ile kutoka utotoni, ile ya pale katikati. Uh-huh. Alafu tukapotea kidogo but tunafurahia kumpata mtaani ama aje. Professional. Kweli yes. Kweli kabisa. Yeah, na mkitaka sana mnaona ni disable. Tutateka pale namba ya huyo jamaa. Yes, you can do anything. You can do anything. You can help him because he's appreciated. Yes. Of course, there is a very great hope that he must walk again. Amen. That we are very sure. Yes. We are very sure. So you can see this is the car that he walk with. Mm. You can see ndio hapa gari yake. Yes, that one. Ndio gari anatembea na but tutaweka namba hapo. Yes, alafu akitaka mkitaka kumsaidia. Yeah. Unaweza tuma kitu kwa hiyo namba eh. Yeah. Yes, Ian. Any kind of help will be appreciated. Yes. Yeah. Masiso, what are you saying? Madam is saying here. Yeah, I'm saying any kind of help will be appreciated. Yes. And that give her the receivers, right? Yes. Sure. Thank you. Mm-hmm. So bro, unaweza ambiaje watu? Waambie wa subscribe. Subscribe and watch here. Thank you. Yes, guys. See ya. Meet you on YouTube. Yeah. Ha.